hazamwa anihafanya zina na wakalolo afanya zina abalamna mwana wa haramu. Subhanallah. Haja mtuma enda baki uzai hazaya. Habale mwana haja. Mtuma mbeka enda wabaki enda wabaki uhamse mwana. Hatalezi walitimu. Mezi minga dweza. Mtuma mbia haulaini kamilaini. Enda wabaka taufanye dweza. Komple. Uhamse mwana haoze dweza. Otimizile ziwala. Nge uje. Reunike haki. Wala mwana mshenda baki dweza. Hahamse mwana imanati mizile ziwa dweza. Hajo hamtume. Ya Rasulallah. Ena ninkiwe hadi. Kawonda simrajurambi ya chawe. Haba ena ninkiwe pinisio. Baba latifanya zina tizamna mwana haramu bufundi. Bo, ya Rasulallah. Hajangwambi ya mtume. Bala teza mna mwana haramu, mwana tsoi, timbalia mna haramu. Wamba ngoji kujo unike hatuwa, tami timzaya, taniti muhamsa zei sazitimu. Mtuma wambi edata he mru, famia hako, mru mzadze, au mwana nyuhu, umnike dhoa mana ya ulele mwana uu, au kayo nafusi. Wewe nde ujoka urengwe hatuwa, she mwana wakati namba hatuwa, wakati nadambi afanye mwana uu. Ye mna mwana uu, mna mwana haramu wakati na dhambi. Wakati nata problem. Wendi wafanya le dhambi. Ibidi wambilo ezabidu fanya. She mwana kati na dhambi. Yundi mwana bufu endelea. Rahane jendelea. Ava. Mwanzo nti mna nukuto mtiti yao. Gabo wandu wadingu amba nrabu. Wekaza mtume nrabu. Wekaza dini nrabu. Wadingu amba harimna haramu. Harenzo wa kiyama, harimba bahahe na mzazahahe, ngwajo hambilo wa mpasu we mbidi mbili, wa mkati kati mbidi mbili, hareni mriya zingare mbidi yale. Zonrabu weza ushi. Uumtasimu. Mtasimu. Tsena mtasimu swafi. Uumtasimu. Uwanda ule mtasimu koro kumbuwani wa ushi. Mtasimu uanrabu swafi. Zonrabu njeo. Ye mwana uonge na dhambi ndi, hata joka uposulo mbedi mbili. Izonrabu. Manati ni ato katu mbedi mbili. Kana ukatu. Izonrabu. Wala kana ukatu. Ngungulu wa zabari. Ye kati na dhambi. Ye hindi. Mna haramu wakati na dhambi yafanya. Mna haramu wakati na kosa yafanya. Weku na ujua umdeye. Wambiba nuwe mna haramu. Ye kati na dhambi yafanya. Ye hafanya. Ye tinde ya jizaya. Yeti ndi ya mita mzadzai. Yeti ndi ya fanya shetendwa. Yeka tina dhambi mnahramu. Nareti yendo hitu anirele wendo. Utijone mru mnahramu. Humdea. Humrende jindu kafiri. No. Utimrende kafiri. Utimnike tobi ambi. Utambie yeka tina. Kabati ujoka uruwa dhambi la mru. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Kavu mtu atovinga dhambi la mtu. Mzaza hende ya fanya le dhambi. Apo hende ya bidi ya stagafiru ya tubie. Sino hende juni kwa babu. Ye mwaname wola. Ako wala timbabaye. Ye mwaname wola ya fanya shetendo. Wala timbabaye. Karna mbabaye. Wola hende ya fanya le dhambi bahe. Ya mite mwanamisha. Wala nguju hukumulaba hentuwa kiyama. Ya fanya zindongozili. Relewa zabari. Ili hindini mwanadamu ya ilewe zindongo. Hizo wola ye katina dhambi. Hizo wanruwa dingu hamba ukani. Harimu na haramu ngujo pasula mpendi bilen. So akia mayaliwa izonra bonjeo. Wala katina dhambi. Wala ngeneza. Ngujo hujijewa shani izo ajufa nye duniani. Shaye kana huzisi wale suala lile ukaye mna haramu. Ye katujo mba habari. Wale kana huzisi wa suala u. Ye tindeki nafanyele dhambi. Ye kana huzisi wa. Wale kana kautubia nungu watu zijuwe ya tuzifanya. Ye kana kautubia. Ye ngujo futubia shani zahe. Ya jufanya. Abore sarele. Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hambiye mwana mshawele ukana. Renge mna mwana, umbeshe ye mru, utahe mru wafame, umnike ya lele mwana uo. Uka uu mwana adamu, ukatina dhambi. Taha mru umnike ya mlele ya renge dhwa mana, uje unikiwa ye hatuwa ya hahone hadi. Ini jiru wakata mtu msalama Madina tulumuna waru. Ilini felisitu wanawashe, wafanyezi tenduazinu, wazia, na wala watuzia, wajuzia rangu leo atawajuishi le video inu. Mbeze mwipartaji. Hakumu Mwenyezi Mungu ya kubariki, unikemesha mema ya kupartaji, uke sababu wanro wajutubia wa warenti zendogorjuza mba leo juko felisito wanro sukwa leo. Aizo,
imwanamshi sahamru wa fami hamnike mwana renge mwana woyi umlele uke mama mzadzai urenge garanti bamundu nanikiwe hadi haja haja hai misi wabahano ibidia remwa mawe bwe okangena mrumme yoti sawa na mruti na mrumme ikamru katina mrumme hafanya zina ujure mwambuda sheulo na mrumme wa halali ya mtrai yenda ya renga mruaji uwe ure mwamawe. Yani ya pasula pasula shayitu wakati uwa. Wakati uwa anuwe dini. Ni usila mdo hamza. Sili wakati uwa sataba sabu usila mdo hamza. Hende kurani. Alafu hende hai niswaba hanu. Wandu wa mrenge hatua. Wa mreme mawe. Ye mawe ya jusiwa. Hatula mwaisima. Hare mwamawe. Haka ure mwamawe. Nasi waka mswaba wala jusa uwe. Kuu. Hamre mele wilila. Mwana mshu ula haubwanzi. Hafu. Hafu direct. Mwana mshu hafu. Wakabidare mwamawe. Alafunga wabwe la kapisansi ya mawe ya kamadziru hafu. Mwanamisha wuna hafu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam hajuha. Direct mtume hajuha. Mtume enda atawaza. Mtume hajuha. Enda atawaza. Gojue ka mtume haswali ya mwanadamu. Mbebo ni direct. Mtume kado swali ya mruba hena mru. Jame. Mtume hambiye masohaba Abu Bakr Siddiq tende uswali ya maiti uwa. Ali tende uswali ze maiti tsuwa ya jawa. Uthman ibn Affan tende uswali ze maiti tsiyo. Omar ibn Khattab tangulia vavu uswali ze maiti tsiyo. Mtume hambiye masohaba tende uswali ya mrufulani. Tende uswali. Yika mtume ha tende uswali ya maiti. Ya uyu maiti maksus. Yo maiti ya daraja na speciali. Tsukari tajiri. No. Tsimali. Uyo daraja ya, uyo, yani, ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajua. Ende hata waza. Ambie masahaba na mje muhime. Rifanye. Mregi mwana mshawala. Mwani mumlekezi za khabari. Ramlekezi. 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 Rimhosi. Rimvazi. Yajiri msolie. Mende utende. Mkabu sahaba. Ekati Umar ibn Khattabi. Ula Khalid ibn al-Walid. Sahaba mzimabu. Ikati Umar ibn Khattab Khalid ibn al-Walid hawuzi samtume ya Rasulullah atusalli ala zania engo swali mwanamshi mzinif bizar wala mwanamshi susu ya zimna haram yafanya zina ya zimna haram mtume uki mingu mswalia bumtu wala timri ya famsiri ni bumtume ولا تمر ياك وسمع قرآن يافا ولا تمر ياك وتوى صدقة يافا ولا تمر ياك هرم الكعبة يافا بمجومة وهي من قصة اليوم أنا مش مزنيف ياك فني زينة تبا يزم نحرام مريا فني زينة يزم نحرام قم صلي وصلي يا ميتي مش من قتل ما صابك وشانغاي أنت صلي على زانية مش مسلم هكا وشي ما صاحبه Armu hadith, yon garmu Bukhari, hadith sahih, yoti feblu walendi, four, garmu Bukhari na muslim, rawahul Bukhari. Mtume sallam haka ushema sahaba hamba. Laqad tabat tawbatan. Laqad tabat tawbatan. Lawuzi'at. Lawuzi'at. Ala ahli al-Madinah. لوسعتهم يا الله متومن غرامبيو ابا لقد تابت توبه لوسعت على اهل المدينه لوسعتهم متومي عليك الصلاه والسلام واسوامبيا ابا غموني مونا مشولا نعم ولا حجيني كمغو Hakubali ukafanya naye wala jini kama Mungu harekonesi ukai mwanadamu harekonesi ukafanya naye hajana tauba haja huno haja hayonesa yatahe tauba haja hauzisa inguju tubiaje haja hauzisa eyafanyeje hende haza yakaje dekrojea yamba bwana mbaki hadi haja no yatombilo mbandongo ye tauba yafanyeje Yende hata ajaka ure mwema wa tujuru hasubiria ure mwema wa yala hasubiria. Tahi tauba. Haba laka taba taubatan.
ambi mwanamshi ola ola hatubia hatsa hapardo kwa Mwenyezi Mungu basi ye tauba ye mwanamshi ola yaitsa husoni mwa Mwenyezi Mungu shamtume kwabo lawuziat ala ahli almadina ikaye tauba ya mwanamshi ola ye pardon yaitsa ho ha Mungu ikaitsweneziwa omji wa Madina pia itsojo tosha kabatsi mndu wa homji wa Madina ya jobaki na dhambi huzungoni haki ye tauba ye mwanamshi ola yaifanya ye pardon yaitsa ye roho ha he namna ya sikiti habo ya fanya le dhambi lela e roho ha he namna ya sikiti he roho ha he e namna ya regrete roho ha he ya kumeluka hafanya nai e namna mwanamshi ola yaitsa sama ho ga mngu ya regrete bi mngu ka utsiza mna haram tsoi ba ntsifanya nai shetona ni zaini shetona ni nji e namna mwanamshi ola ya regrete roho ha he e namna ya jana samaha basi ye taube mwanamshi ola yaifanya basi itsojo tosha wayoche owandu wa Madina pia ndo mji wasamehilwa wanjembeboni kabatsi ya jotsa ho ya tsaheta uba ndi ya himwana mshewo la basi ekaitsorengwa idistribuwa itsofanyilwa idistribuelwa homala honi Madina basi kabatsi mru Madina jobaki na dhambi itsojo vanguwe madhambi ya owandu wa Madina pia لو وزعت على أهل المدينة لوسعتهم سبحان الله تابت توبة لو وزعت على أهل المدينة لوسعتهم متوسلم رحيم هاتندم سيرين ومحربون Ahimi husoni mwe janaza. Yahi mwanamshi yafanya zina. Yazaya mna haramu. Fanya zina. Hazaya mna haramu. Tumatende ungui soliyo. Hawki mwanamshi hajana tauba. Hakubalu kafanya nahi. Tauba. Sindoka mungu msamihi bahi. Ijoto shaisamihu. Omji wa Madina ye tauba mwanamshi wo yaitsa kwa Mwenyezi Mungu hata mtume amsalia jannatul firdaus hazamna haram gujo ka hendo harimwe jannatul firdaus kana ka hendo harimwe mbebo ya hamboni ngoshwe tauba ya tsaha itsojo tosha omji wa Madina pia kana ka hendo harimwe daraja za hamboni Dula mwana mshafanyi zina zimna haramna. Mutu kujarumi firdaus. Jannatul firdaus. Tuma msualia. Firdaus. Aizo ye numero 2. Ye numero 2. Ili ni njiyo harumwe. Gamu harumwe numero 2. Njonjo harumwe numero 3. Mwanzo ni felicite. Homonenia. Hii ni mwanamshi ya zimna haram. Ujustaghfir ya jane tauba. Ya solira kambili. Usoli solata tauba. Ya fungetu mundraru. Trojur. Successive. Kakana ushinda kabatita. Kujojua funge, apreja jafunge. Shenjema, successive. Ya towe sodaka ya di person. Towa sadaka. Gorojo wenje ze plus. Di person haina mriyabo 7 euro. Yenzi na ujua bo fundi na tsanga nyana ni kamromzima. No. Kena ukiri. Eka ngoto bio. Kena ukiri utsanga nyo ni kamromzima. Gorojo wambie mruka renge sadaka inu. Eka ndeni dia hao. Kutufunga. Gorojua. Na wanga po wandu wenji uzisa urani jendelea. Wandu wenji watungonu uzisa. Bufu, wanunga mwilu watu munga vina po yetu munge jau njawahi nafunga. Wandu wenji watungu para. Wini fagin, wenji watungu uzisa maswala ya.
bofane mwana haka hazaya lafuka jawahia liba yetu mu yalafine ijangyo abonge na kenzi juru nge na kombie kana wahia funge nge na jawo yabo ikabati solisyo ya mungu anzao mimi ni wambi uka watowe midi yetu mu yisabo no mrati hadalo waparawa nibashwezi mesajizo kabanunga minatumura tufunga ukatitika mwade alafa bantu na wahini funga utikati zaya alafu ajarenge grosses yawe tumutsa yuni jakara yerifanya egojo kufanya ikaushindi ngojo ili babasa normal yetumuya muhajana ngojo ili babasa kabata hata maendo ya dunga liba zis ikakuna wahi uli babasa kutoshinda waliba yaweke Ramadhani ni jai hisa libeze tumuizizo sha ngojo do liba noto wa midi yani haina tumuya ngojo do liba na utowa 7 euro kango yeshi Faransa 7 euro kango yeshi Faransa yode midi, 7 euro, au 5 euro, utowe, ngojo, ikababiri Ramadhani apre, ene kande Ramadhani ya mahajana, yungo joe liba normal, pabezwe nde utowe shitu, kutotowa sadaka shitu, midi, de ikababiri Ramadhani apre, matani de Ramadhani ya mahajuzi, nguanzo wiliba, babiri Ramadhani buhari, ya mungo doja wilive, apre, haina tumuyabu udoto wa midi, uteja uhadalwa ni mbufundi, humnika bahasha ya 50 euro au humnika 100 euro au danganyesha hicho haumeni hasababu envelope ya 100 euro yatije uhada ya kwambi ukato wa midi bawe tumuisa uramplace tumuya utukubana uhadalo iyongo lindo uje wilive tumuyo sha ekababiri ena 2-3 ngojodo iliba na uto wa midi yetumuyo itiendro kwitswani utukubana uhadalo shetswa shaho itiendro hola 30 yemru utowo midi midi sa veut dire ma pesa iko kafilia ya hitum deux personnes bas ye qur'ani eleza walladhina yutiqunahu fidyatun owandu watujoka ushinda wafunga yetu hata waje wafe demru ulo mtu mduhazi mtu amtukoko amtumbaye avie vie katoshinda yafunga tumu jusqu'à sa mort wedoto wa midi chaque jour utojua tsanganya une fois ya towe mara moja atojua ave mtu moja kaba stab atojua ave watu mbili wararu kaba ts problem yongo utojua tsanganya ave mtu moja sebo kaba ts mushkila uonde utowo midi haukana ujua yafunge jusqu'à sa mort atajef e wabili المرض الذي لا يرجى برؤه دمرول مواد وتجوكو باروبونا تجياف وند وتومبا هندرميدي يرامبلاسيتو متو اليو مواد مرضي كاتسو باروبونا ات افي ودي اتو ميدي باس شانغا و مواد وجوكا وونا لازما و وونا وليفيتو ميا واندرو ikanga we mwadengo lindo uone yoyo hamba ya Qur'ani eleza faman kana minkum maridan ya ulomwade ngawe mwadelewo ngawe emwa de mwa usilinda uvone wa man kana minkum maridan au ala safari au luhar mavoye faidatu min ayamin ukhra ngujoransi ya je yafunge ikahabono ya Qur'an ingyo clear. Tujusha mrufunda uhadaya. Ukabo towa midi. No. Yengawe mrukoko kuna kaujo ufunge sante yaho jusqu'à la fin. No. Yengawe na wade wa diabeti doktori hamba kuna ujo ufunge tumukutsi na limiti. Yabo towa midi. Yika doktori hamba nungawe na sukari li diabeti. Alafutsi kaitsi mwaye. Eka mwaye ngo ufunge funga. Sheka hambilo ya diabeti ngiyo trefor. Kutojua wafunga mana lazima unwe majibu mtana ufenja. Hawu hambilo kaba nunga wana problemu zere. Doktori hamba kuna ujua uvite lera zinji uti inwe maji. Lazima unwe maji. Una problemu zere. Doktori hamba lazima. Kutujua ngo joka uvona nini. Kutujua ngejo uvona nini. Kutina fikse ya mundu wakati ujuduto wa midi. Hawu kanga we mwade kutulinda uvone. Kutsilinda uwone. Kutujua ndini ujoka uwona au mahaindini. Ndiyo. Auka kutsilinda fixe. Shauwa dukari huzaya. Mtu ya zaya. Wana wanada mpia watu zaya. Ati zaya nja wahi. Ngojolebe tuma watu. Sheka wabiri ena wabiri doza. Ngojolebe ilibu watu wana midi.
abalatse kamwe ditsantso la pita shatse wadi ukakona koporo bona kunjo la pita lingoli ndo bone ujuli betu mwana awi ikujambile ukabisho mru hafu o walona muuli bya mru mratsi jahadalo sofudani wana shim mratsi hadalo mratsi jatole wanjongo emru ambilo kambaba mru na mzadza mru na mwana eka hafu harantsi tumu kajaliba wo mru ya hafa ho kaburini ya liyongo do wanvibiwa ye uzisiwa ye tumwila eka kaja iliva mpako wanahe awo wananya awo mru mshawo mru wailivi dabo ya juvuka ho kaburini ya liyo ikambaba ho mzadza ho mwana hafariki harantsi tumu da zila ya kanamo zila akanamo kajafunga harantsi dijuru ukangudo jazifunge apre hafu eka hafu za dunga banda safa mathalani hakao mwezi wa Ramadhan kajafunga ze dijuru za mwandu apre hafu ye 11 mjuri ya Ramadhan vavwa partiri ya 11 muhenda yoti za ukakaja kanamo zoka tsuilo shazila disi ya kawye shidunia ni raye jafa zila ngu ilo badeka haka mrumba ibu kukatu lindwa ya avone. Sheka haka nazemvuza haka ulindwa ya funge. Shando wade. Yabu zeti jula nguilo. Yetumio. Yabu lazima umlibi ibu mzati. Awe mwanae. Awe mrumusha.